Taurambie, Azi, Zigiri GG, Zende GG, Ouzien GG, avoir Sama et les deux aides de Yahoo. Alhamdulillah, la mina, Hazi, tout le monde a dit que Hazi, Andisa, Mashallah. Rishomba umwenzi hoho Faransa la renyo maore gazjantini. Wana mafikira kwamba warse divani be falaki no sijomba izinjazi bwana. Usoma mafikira anti mashallah. Zifikira leo na ikawa na izanzi matawapara zimazini zinjia nyangu za usaidia na za wawe. Mana zinjia za hudila leo kila mba kakanya msanda uwa babu. Mashallah, mwenye hoto alifikiria lini kwamba watu wafanye pale lini vani usimusi ambaje usirusi ambaje wasirifanye inshallah. Mashallah, has alala miso hazini risijomba ni hazi derifa ju hazi apare risita uizia be zilivazi kenti li havi inshallah ato venza rijoi njogwe le pare mbasedia wa jwe mana zilikuwa pare zoka zabaki hawa swana dambe zibaki ya Allah subhanahu wa ta'ala mana na ikakila mba tuliwabani watu wafanyao na watu walifikira watopara insha Allah ta'ala rangu wafanyao na waka wasikila tuliwabani tupara mana tupara liha Allah subhanahu wa ta'ala mana wada rungu mamutu vengili janzia yuza sana mtaunda mtu mashallah marahaba fundi na wabur tupara na tena suki angina inshallah kamu gara marahaba mzungu hazi zende jeje zeifi zibiri jeje nsa unaleza haluazi ya shikwezi Mashallah, mashallah. Marahaba mtong. Mashallah, ufundi ziazi uzono jeje, zende jeje, usirambi ya kwezi hali, waone ziazi na halu wazenshi, inshallah. Mashallah. Wali komba wa mwenzi wa nele fikira leo sedia uswambe mbaje uswa usi mbaje tekemba wemo sedia wasi Shema hadise mashallah yani fikra handa ntawitoe hau izinguza uziti ntando kamba ne mtuiko mane asedia harina toko sa rumti komba shinda fanya ntongo yo asedia atezi nguvuza he atoe malia he atoe fikra la he wewe na taabu nyingi kabisa kabisa ndezamo ana huwa sana ndia handa mtuiko mane ashindi au ndio ulana na mchiri
tumbiaviri mji kumbani ashindi arengele zanzie kumbani ya kutambisha ya meselamu wa mobila kutambia lakini za tuanguliza mili nekade zinguvu nekade imali ya he weparazi tanafura ngu dunia nba nitamete kiyama na Allah mtukuza mtu wando mtuhari mpevo tumbiararu ya mji kumba afanya jarada mkumba ijarada yu wanadamu wakonda wa isama wa mba kakota rawavira batu imali ya hachindi arengeleza weparakawa mbeza wana watala katika maafu wenda harini izrema za malaki mashallah risijomba leorika vandu mfumo vile kavani bwana ndo akorunga ka faransa ho la renyo ma eh watu wanusome mbashe mana waone kamwe hazi hali endelea wa ndoko di babu tano ande tano ande bari zidi kena nguvu zidi shinde pare jirma yao mana wati washa hunu matam sana pia ndo saba saba babo o mama na baba mane ndiza tangani ya halo tangani ya na saba ukamba tarwa kia nguvu wale ho washindwa oni ba wasine karalala washao ili washindwa jwe mba zonzi watu randezi wa kira kama arisi zidunga ili shinde bali pia mrongo anta ulao nchino insha Allah utala umujwa tuzagi mashallah marhaba mtongu rituri gerenina relaying na inshallah kama gavitse marhaba madi uziazi sende jeje zibiri jeje eh ewa fundi wende fundi ne mashallah awo rusi ufuli shara buzi mwenye mamadi ziazi zibiri jeje sende jeje ndo alhamdulillah jeje zibiri hawa salama wono be hawa ama ndo salama wabo tukituri Allah subhanahu wa ta'ala na ulana na izhasa zadani la fanshia wabo rasumi ndabuba Hadi ya nyuwa leo wana luwarsi dino sedia wana be yani wakina nguvu maana mrono taru ndeni muda jeba kwa kinu wana be we para kyo jwa le baba bale ringe hurnani kudari ta tina hulu shen he bana ha hadi ni haba pale uhe au jwa mashallah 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 abo wantu kama wa mwenze wa kordunga leo so me maje usiwa usiembaje ateke ma kwa ani wasi sote ni kwa ho mwezimbo awasali ni sembo de halo ba wo wasi jeno hunu wana be Mashallah, marhaba mtongo, marhaba mtuku kwezi. Fundisha muzi azize ndeje zibiri jeje mtongo kwezi. Halwazona, halwazenshi. Usirambi ya halwazona kwezi. Mana ude fundu wakaba, inshallah. Azize ndeje chalami jiru. Tanyi hazita chalami kaba koza fundi, kaba koza saruma, kaba koza manashoni, kaba koza wafupiara kabani. Kaupara ni azine na rapete kwa rakiata na mdawabili wanda kumabude hazi. Amin inshallah. Amin inshallah. Mashallah. Asinde me jam nongo joye ti pasto au jam mandaji du kwendi mashallah marhaba mtong merci beaucoup mtong mashallah tam jeni ta pia pia inshallah kwa ranza ndo bani yote sabu maneno ni ziada ifanya kwa akutumenya mwezi mbaje za hevi unaona unataka ifanya hapo remark tena mama ambao wao muhada afanya mjini naye wao Allah mlibata na mbibana lazima mashallah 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 istau marhaba fundi marasio wao fundi kweli sahi ndio wazo wazile za wao fundi sio inshallah fundi usivulisha jo fundi utume maelezo zetu wa jawabu Fundi, uhunzao. Rasu ufusha kwezi. Ikiri kamwene, istawu swafi basi. Madzari suna, vanirizi ya vani. Sikiangina tena kamu wa venze. Mwazo rujandia rupare sima. Jeri kontinye hazi ya tuni. Ta idemezo vano yiko mbade. Rito hoi idemezo inshallah. Avo, wantumno maure.
room ferishani wantu mdo na renyo room ferishani wantu mdo paransa room ferishani au kamba rindise hazi na wasi rabomosha na wanyu rina toma nanyu abo rana wanyu tampaka vahano toparo ishalwa na sirisi nye mungu mbarahi fanyo wantaru para vahano hiko maderi vato huru wapara churatena wangine ishalwa mana kade zinzia lehada wa sababu ritofanya karto lelewa karto siya Rufiti na mwenge shalwa kamwa mwenze tampe mwenge ila ukumda stambi. Avo marahaba watukufu. Eto wana tena lila hengine shalwa mana wana mwji uwantu deja rilazini wa lemyo mana rifanya hazini yengiri. Lemyo wabo rilazini. Wasihuzia wabo tasukia ngila tena mashalwa. Inshallah kamwa mwenze mana wantu waleza wengi, wantu waleza wengi, wantu waleza mangavu. Avo zuzaleza na rizunge rite makini rishere lolere mwenezi kwa. Avo sikia ngila tena watukufu inshallah. Ma salam.